بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بعد يكم حميد ملويت الله سبحانه وتعالى نكم صليا نكم سليم تميويت محمد صلى الله عليه وسلم تميلي أنا درسليت كتك كتاب أحكام الجنائز وبدعها كتاب شعل علامة الفهامة محدث العصر أبو عبد الرحمن محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله تعالى. تلشلية كما رأيمشو كتك منينو يعل علامة الإمام الشافعي الإمام النووي رحمه الله: ولا يجوز نبش القبر لغير سبب شرعي باتفاق الأصحاب، ويجوز بالأسباب الشرعية كنحو ما سبق في المسألة 9 بعد 100، ومختصره أنه يجوز نبش القبر إذا بلي الميت وصار ترابا، وحينئذ يجوز دفن غيره فيه، ويجوز زرع تلك الأرض وبناؤها وسائر وجوه الانتفاع والتصرف فيها باتفاق الأصحاب، وهذا كله إذا لم يبق للميت أثر من عظم وغيره، ويختلف ذلك باختلاف البلاد والأرض، ويعتمد فيه قول أهل الخبرة بها. لشلية من نهايو مزوري الإمام النووي رحمه الله تعالى akizungumzia kwamba haifai kulifukua kaburi pasi na sababu za kisharia kwa makubaliano ya mashafi'i wanawazuoni wa kishafi'i, na itafaa kufukua makaburi kwa sababu ambazo za kubalika kisharia, kwa mfano wa yaliyotangulia katika masala ya 109. Akatoa mukhtasari wake Sheikh rahimahullah kwamba yajuzu, inafaa kulifukua kaburi pale maiti atakapokuwa ameshachakaa, ameteketea, haonekani tena, hakuna kilichobaki, hakuna mwili wala mfupa wala kadha, akageuka kuwa ni mithili ya mchanga, inafaa kulifukua kaburi hilo, na inafaa kumzika maiti mwingine katika kaburi hilo, na inafaa ardhi ambayo iko katika sura hiyo kulimwa kadhalika kujengewa juu yake, na nyinginezo katika wujuhi al-intifaa, katika yale ambayo kwamba watu watanufaika nayo. Tulishuhudia katika maneno hayo ya alimamu Nawawi rahimahullahu ta'ala. Leo tunaendelea maneno ya Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala. Anasema al-allama al-albani rahimahullahu ta'ala: kultu, nimesema: wa minhu ta'lamu tahrima ma tartakibuhu ba'du al-hukumati al-islamiyya. Wa minhu, na kutokamana na maneno hayo: ta'lamu tahrima ma tartakibuhu ba'du al-hukumati al-islamiyya, utaelewa uharamu unaofanywa na baadhi ya serikali za Kiislamu. Min darsi baadhi al-maqabir al-islamiyya, miongoni mwa wanaoyafanya kufuta athari za baadhi ya makaburi ya Waislamu, wanabshiha, na kuyafukua, min ajli at-tanzim al-umrani, kwa ajili ya kupitisha mipango miji.
دون أي مبالاة بحرمتها فاسنا كجالي حشيمة يا مكبوري هايو أو جالي ونفوت أثر يا مكبوري أو أنا يفكوه مكبوري هايو ولنقول التنظيم العمراني كبتشة ميبانغو ميجي ni pango yetu miji katika eneo fulani, hapa kutakuwa na barabara, hapa kutakuwa na kituo cha cha kidini, hapa kutakuwa na kadha, hapa kutakuwa na makazi, hapa kutakuwa wala yatawahamanna ahadun, na wala sija kadhani yeyote, anna tanzima almushara ilayhi yusawigu mithla hadhihi almukhalafat. Sheikh anatoa tahadhari, أسيدي أكذاني ييوتي أن التنظيم المشار إليه كما تنظيم هيو إليو أشري وهي بيبوند يا ميبانغوميجي يسوغ مثل هذه المخالفات. تنظيم كما هيو يا ميبانغوميجي إيتي إنا حلاليشة يسوغ كما أنا يبيح مثل هذه المخالفات. Mipango miji na tanzimi na mipangilio ya mipango miji eti ina halalisha mfano wa mambo kama haya ya kimakosa. Mtosija kadhani hivyo. Kalla, sivyo hivyo. Fa innahu laysa min ad-daruriyat, kwani mipango miji na mipangilio ya mipango miji si katika mambo daruriyat ambayo hayaepukiki. Mambo ya kilazima lazima lifanyike, la, ni katika mambo ya tahsinat na alkamaliyat. Wa innama huwa min alkamaliyat, bali tanzimi kama hiyo inawekwa katika fungu la alkamaliyat, yani mambo ya kukamilisha, mithili ya kachumbari tu katika pilau, ni katika alkamaliyat, sio katika adharuriyat. Kwa maana laweza likaliwa pilau bila ya kachumbari. Tufahamu hapo, alkamaliyat sio daruriyat, ni katika alkamaliyat, mithili ya kachumbari tu, mambo ya kupendezesha pendezesha, ya kukamilisha uzuri, lakini sio katika ile adaruriyat. Wa innama huwa min alkamaliyat allati la yajuzu limithliha, ambayo haifai kwa mfano wa mambo kama hayo, al-i'tida'u 'ala al-amwat, kuwafanyia uadui wafu, kuwafanyia wadui na tukachupa mipaka yao, kuto kuwajali kisa twafanya jambo la kupendezesha mji. Wapendezesha mji kwa kuwaondoa makaburi? La. Fa'ala al-ahya'i, hivyo ni wajibu kwa waliokuwa hai, ay yunadhimu umurahum, wapangilie mambo yao, hawakatazwi kupangilia mambo yao. Fa'ala al-ahya'i, hivyo ni wajibu kwa waliokuwa hai, an yunadhimu umurahum, wayapangilie mambo yao, duna an yu'dhu mautahum, pasina kuwaudhi wafu wao. Pangilie mambo yako, chora ramani zako, lakini usiwaingilie wafu katika makazi yao. Wa min al-ajaibi, na miongoni mwa ya kustaajabisha, allati talfitu an-nadhara, ambayo hukengeusha mtazamo, yakamfanya mtu ageuke kutazama kuangalia, antara hadhihi al-hukumat, ni kuziona serikali kama hizi, tahtarimu al-ahjara, zinayaheshimu mawe, والأبنية القائمة على بعض الموتى, نبعاذ يا مجنغو يليو سنكوى جو يا بعاذ يا وليو كوفى أكثر سركالي هزو زنهشيم الزيدي مبهايو من احترامها للأموات أنفسهم كلكو سركالي هزو كوى هشيم وافو وينيمكو نفسزاو. Wanaweza wakawa na heshima majengo fulani kwa kuwa jengo hili limejengwa na serikali, limetolewa gharama kubwa, jengo hili ni alama juu ya shujaa aliyezikwa mahala hapa, ambaye ni katika
watemi wa miaka kadhaa wanaheshimu hayo zaidi kuliko kuwaheshimu wafu wenyewe. فإنه لو وقف في طريق التنظيم المزعوم بعض هذه الأبنية فإنه ونحكيك حال إليفيو لو وقف في طريق التنظيم المزعوم لو كما بتسماما نكويكو كتكانجيا أو سهم يا تنظيم ياو ميبانغو ياو أو بانجليزي يا مامبو ياو يا ميبانغو ميجي نامنجينيو المزعوم tanzimi inayodaiwa, lau kama vitasimama katika barabara ya tanzimi yao, kwa maana ya sehemu ambayo wao wanaratibu mambo yao, kukapita kitu kingine, mfano baadhi ya hizi abaniya min alqibadi, mfano wa majengo kama haya, kama vile makubwa, wao wameweka ramani yao na mipango miji yao, lakini tahamaki katika mipango miji yao kukawa kuna vitu vya kiasili wanavyoviheshimu kama vile makubwa yaliyojengewa au makanisa wanahuiha na mfano wa mambo kama hayo. Tarakataha ala haliha, majengo kama hayo watayaacha vile yalivyo, hawatoyavunja hata kama yameingia katika plani zao. Tumeelewana hapo? وعدلت من أجلها خارطة التنظيم إبقاء عليها. وعدلت من أجلها خارطة التنظيم نا عدلت كمانا وتسوزش من أجلها كواجيل يا مجنغو كمهايو خارطة التنظيم إلى رمانياو يميبانغو يوميجي ibqaan alaiha, kwa lengo la kuyabakisha yale majengo. Kwa maana hapa bwana, kwa mujibu wa ibarabara tukienda nayo kama inavyotaka, itaingia kwenye sehemu ambayo tumeka kama vile ukumbusho kutokamana na jadi yetu au na wazee wetu waliotangulia wa mwanzo, tutaivunja hii ambayo ni nembo ya kihistoria. Kwa hiyo bora hii barabara tuipindishe ipite huku, wakawa wanaifanyia marekebisho ile ramani yao, lengo kuu wasiharibu yale ambayo kwamba yapo katika majengo yao ya kumbukumbu na mengineyo. Lakini kwenye wafu na makaburi ya Waislamu, watu wenye makaburi yao hawa waje waandikishe, nataka kuwalipa. Kwa sababu kuna nini? Kwa tunataka kupindisha barabara ya kwenda sokoni. لأنهم يعتبرونها من الآثار القديمة، وسبب هاو وين ترك له زو، وأنا يزنقتي ما جنغو كما هايو من الآثار القديمة، نميونغوني مو آثار زتانغو زكالي، آثار زكالي، مامبو يكالي، نبي سيما جكالي ولا سيما هذي فوكيوي، نسموها هو، بي سيما جكالي هذي فوكيوي. وأما قبور الموتى أنفسهم، أما مكبور يوافو ونيوي هاوافو، فلا تستحق عندهم ذلك التعديل. وافو كواو هاو استحق كفنيوى كاسكارمانيزاو زلزو كينزانا مكبوري، وافو هاو استحق كواو ماركي بشو يوتي يكوركي بشا راماني نتنظيمي ميبانغومي. بل إن بعض تلك الحكومات، بالي بعضي ترك لهزو، بالي بعضي ترك لهزو لتسعى فيما علمنا، زنفان جهودي، ويالتنا ويفهم سيسي إلى جعل القبور خارج البلدة، ويجالي مكبوري يواتك زكانا كما يويبو إنج يمجي، زكو بعضي ترك لي نبعضي أنجي. Zafanya juhudi, zahangaika katika kuhakikisha kwamba makaburi ya watu wanapozikana basi yawe nje ya mji. Walmani' min ad-dafn fi al-quburi al-qadima, na wanakwenda mbio katika kuwazuilia watu wasizikane tena. Fi al-quburi al-qadima, katika makaburi ya zamani. Baadhi ya nchi zinafanya hayo,
kwa yale aliyoyajua Sheikh Albani rahimahullah, kama alivyoandika fima alimna, kwa yale tunaoyafahamu tuliyoyajua. Anasema rahimahullah, wa hadhihi mukhalafatun ukhra, na hili ni kosa jingine, fi nadhari, katika mtazamo wangu hili nalo ni kosa. Liannaha, kwa sababu kosa kama hili na mukhalafa huu, tufawitu ala almuslimin sunnata ziyarati alquburi, mukhalafa huu na kosa kama hili litapelekea kuwakosesha waislamu sunnata ziyarati alqubur, ile sunna ya kwenda kuzuru makaburi. Kwa nini? Anasema rahimahullah, liannahu laysa min as-sahli ala ammati an-nas an yaqta' al-masafat at-tawila hatta yatamakkana min al-wusul ilayha. Liannahu laysa min as-sahli, kwa sababu si katika jambo sahali, si jambo jepesi, ala ammati an-nas, kwa wengi wa watu, an yaqta' al-masafat at-tawila, eti wakate masafa marefu, hatta yatamakkana min alwusuli ilaiha, ili waweze kuyafikia makaburi hayo yanapokuwa yamewekwa kando na mji au nje ya mji. Si kweli kwamba watu wote wataweza kukata masafa kwa lengo la kwenda kuyazuru makaburi. Anasema an yaqta almasafat at-tawila, wakate masafa marefu, hata yatamakkana min alwusuli ilaiha, ili waweze kumakinika na kuweza kuyafikia huko. Wayakuma biziyaratiha waddua ilaha, na wakasimamia suala la kuyafanyia ziara makaburi hayo yaliyo nje ya mji. Waddua ilaha, na kuyaombea makaburi hayo, kwa maana kuwaombea waliozikwa katika makaburi hayo. Si jambo sahali. Hapa leo yako ndani ya mji na wako watu ya pita miaka. Ukimuliza mara ya mwisho lini ulifanya ziara, sio kwenda kuzika, lini ulifanya ziara? Kuna kufanya ziara na kwenda kuzika. Kufanya ziara ni ile kwamba unatoka nyumbani kwako mguu mosi, mguu pili, waelekea wapi? Naelekea kwenye makaburi ya Kisutu. Nini anakwenda kufanya ziara? Au naelekea katika makaburi ya Mwinyi Mkuu, na kwenda kufanya ziara, kuwasalimia wafu na kuwaombea dua. Sana sana mtu atakuwa amekwenda kule kwa lengo la kuzika jamaa yake, rafiki yake kadha, akajumlisha moja kwa mawili. Sasa yako ndani ya mji makaburi, mazingira yetu sisi ni kama haya tunaoyasema. Vipi yakiwa makaburi mathalan yamepelekwa Kibaha, kwamba serikali imetoa agizo kwamba watu wote wakazikane nje ya mji, jalia Kibaha hakuna nyumba, ndio pori linapoanza, watu wakazikane Kibaha. Nani atakayetoka mguu mosi, mguu pili, mpaka Kibaha kwa lengo la kwenda kuzuri makaburi? Sheikh Albani anasema haya katika mambo ya kimakosa kabisa. Walhamilu ala hadhihi almukhalafat, na kilichowapelekea kufanya kosa kama hili, fima a'taqidu, katika yale ninayoyaitakidi mimi, innama huwa at-taqlidu al-a'ma li-uruba, si jinginelo ni ule uigaji wa kumwiga kipofu. Li-uruba, kwa kuwaiga watu wa Ulaya, al-madiyyah al-kathira, kuiga Ulaya, kuiga Ulaya al-madiyyah al-kathira, ambayo hutanguliza mada na maisha ya kimada, maisha ya kilimwengu zaidi, na waliokuwa ni makafiri, hawana mpango na akhera wao, wao ni watu wa mada, watu wa mada. Alati turidu, Ulaya ambayo, uruba ni Ulaya, alati turidu, Ulaya ambayo inataka, antakdi ala kulli madhari min madhahiri imani bil akhira, antakdi, inataka kusambaratisha na kumaliza, ala kulli madhari, kila madhar, min madhahir iman, katika madhahir za kiimani, yani mandhari, miongoni mwa mandhari za kiimani, wao wanataka kuzifuta, wazifutilie mbali,
hususan zile ambazo zinafungamanisha na akhira. Kwa kaburi kaburi ni mambo ya akhira akhira. Wao wanataka kuondoa hiyo mandhari ya kiakhira akhira. Wanataka kufuta hiyo hali. Ndio maana wanajitahidi kwa kiasi kikubwa hata wakienda kuzikana ili kuondosha zile huzuni kwamba huyu rafiki yetu amefariki tumfahamu, basi kwenye magari yao kutekwa mziki. Kapigwa mziki pale wasikilize mziki. Na yule maiti atatiwa kwenye gari maalum, yeye na dereva tu. Hakuna kuona sijeneza tukadha. Kwa nini wanataka kufuta madhhar katika madhahiri za akhira? Sheikh Albani anasema hayo. Wa kulli ma yudhakkiru biha. Na wanataka kufuta na kumaliza kabisa yote yale ambayo yanakumbusha watu juu ya hiyo akhira. Walaita huwa muraata alqawaid as-sihhiyah kama yad'amun. Na si kweli kwamba wanayafanya hayo kwa lengo la kuchunga kanuni za kiafya kama wanavyodai. Kwamba hao wajua makaburi na makazi ya watu, makaburi na makazi ya watu kiafya, kitaalam, kisayansi. Si kweli. Haya ni maneno yao tu. Walaita huwa muraata alqawaid as-sihhiyah. Na hilo wala halinano na kuchunga kanuni za kiafya kama yazamun kama wanavyodai. Ni waongo. Walau kana dhalika sahihan, na lau hilo lingelikuwa ni sahihi wanalolidai, labadaru ila muharabati alasbab allati la yashukku aqilun fi darariha. Labadaru, wangelifanya haraka kwanza, ila muharabati alasbab, kupigana vita na zile sababu, allati la yashukku aqilun, ambazo mwenye akili haingiwi na mashaka, fi darariha, kwamba sababu hizo zikipatikana husababisha madhara. Kama kweli wao ni watu wa kuchunga kanuni za kiafya, wangelipambana kwanza na zile sababu ambazo mtu mwenye akili timamu haingiwi na mashaka kwamba haya husababisha madhara. Mithli bai'i al-khumuri, mfano kuuza mapombe. Kuuza pombe kwa maana utasababisha wapatikane walevi. Walevi ambao wakishalewa watajikojolea popote, wakishalewa huenda akajitapikia kokote, akishalewa huenda akajinyea kokote. Sasa kama unataka kuchunga afya, simuanze na haya kwanza. Umefahamu vizuri Sheikh Albani? Naam. Washurbiha, na kuinywa kwake hiyo pombe. Wao wangewazuilia kwanza watu wa mabaa, hakuna kuuza pombe. Tumegundua kwamba pombe ni kichocheo kikubwa kabisa cha kuharibu afya ya jamii. Kwa hiyo pombe bwana hakuna kuuza. Wangeanza na hilo. Wahumu shurabu wahumu zuna. Walfisqi walfujur, na kuzuia ufasiki na uovu machafu. Ala ikhtilafi ashkale, kwa kutofautiana aina zake. Wa asmaihi, na majina yake. Ukahaba, danguro, kadha, kujiuza, wanadanga. فعدم اهتمامهم بالقضاء على هذه المفاسد الظاهرة. فعدم اهتمامهم, هذو كل كتكوى نا اهتمام واو نا كتكولية مهم, بالقضاء على هذه المفاسد الظاهرة, كي يسمرتش نا كي يمليز مفسد كما هيا يليو وازي. وسعيهم إلى إزالة كل ما يذكر بالآخرة. لكن وقت هو wakawa wanakwenda mbio na kukupia kuondoa kila kile ambacho kinakumbusha akhera. Wa ibaadiha an a'yunihim, na kukiweka mbali kutokamana na macho yao wasikione. Mambo hayo anasema Sheikh rahimahullah, akbaru dalilin, ni dalili kuu kabisa, ala anna alqasda khilafu ma yaz'umun, kwamba makusudio ni kinyume na yale wanayodai. Wa yu'linun, na yale wanayo yatolea matangazo, kinyume kabisa sivyo walivyo. Wama tukinnuhu suduruhum akbaru, na yale yanayofichwa na vifua vyao tusiyoyajua ni makubwa zaidi, wana mabaya zaidi dhidi yetu sisi. Hapa hakusudii baadhi ya hukumati alislamia, bali anawakusudia watu wa Uruba. Wama tukinnuhu suduruhum akbar, na yanayofichwa na vifua vyao ni makubwa zaidi, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Athani,
La pili, katika faida ambazo tumezipata katika hadithi iliyotangulia. Ah, hadithi gani? Ah? Kuvunja mfupa wa maiti mu'min ni sawa na kuvunja mfupa wa aliyekuwa hai. Tumesema katika hii hadithi kuna faida. Sheikh anasema wa yustafadu min alhadithi sabiqi شيئان. Tunapata faida ya mambo mawili katika hadithi iliyotangulia. Ya kwanza ni hiyo tuliyoisoma katika darasa lililopita. Uharamu wa kufukua makaburi ya Waislamu. Kwa sababu kufukua makaburi ya Waislamu hilo hupelekea kuwezekana kuvunjwa kwa mifupa. Ukishafukua mifupa ikawa nje, kuna uwezekano mifupa ikavunjwa. Akaja tu muhuni akachukua fupa akawa anavunjia nazi, ataka kula nazi. Mfupa wa maiti ukavunjika. Kwa nini? Wewe ndio uliofukua. Wewe ndio uliosababisha mfupa huu ukavunjika. Kwa kufukua makaburi hupelekea kuja kuvunjwa kwa mifupa. Kwa hii hadithi imetupa faida hizi mbili. Ya kwanza ni hii, ya pili ni hii ambayo anahitaja hapa rahimahullahu ta'ala. Asali faida ya pili. Anasema أنه لا حرمة العظام غير المؤمنين. هكونا حرمة هكونا هذه هكونا حشمة ولا تعظيمة ومفوبة السيوك ويوومين هين هذه مفوبة ياوني هدر. لإضافة العظم إلى المؤمن في قوله وكوى جميزوى مفوبة ومؤمن كالتقولياك امتون صلى الله عليه وسلم كالحديث إن كسر عظم الميت المؤمن ثم ما سمى هذا حقيقة كفنج مفوبة وميت ومؤمن فأفاد قوله إكفديشة إكتوفيدة أن عظم الكافر ليس كذلك كما مفوبة وكفير هوكو هذا وكوى ameuegemezeshea mfupa na kwa mu'min. Azm al-mu'min, mfupa wa mu'min. Aliposema mfupa wa mu'min, fa kharaja biqawlina azm al-mu'min azm ghayr al-mu'min. Kwa kauli yetu tuliposema mfupa wa mu'min, ukatoka mfupa usiokuwa wa mu'min. Naam. Fa afada anna azm al-kafir laysa kadhalik. Hadithi ikafidisha kwamba mfupa wa mtu kafiri hautakuwa hivyo katika cheo na hadhi. Wakad ashara ila hadha almaana alhafidh, na kwa hakika anaashiria maana kama hii alhafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala katika Fathul Bari biqawlihi, kwa kauli yake aliposema alhafidh, anasema yustafadu minhu anna hurmata almu'min ba'da mautihi باقية كما كانت في حياته. يستفاد منه هبسكان فايدة كتوكا كتكهي حديث أن حرمة المؤمن قام هشيما يا مؤمن بعد موته بعد يكفرك كواك باقية مين يكبكيا كما كانت في حياته كما أماغو إلي بكوا كفين لي تشوحي واكي. Nataja haya katika al-faidh, al-faidh al-qadir jildi wa nne ukurasa wa 551. Kwa maana mu'min ana hadhi akiwa hai, na mu'min ana hadhi akiwa mfu. Ndio maana umekatazwa usimwage damu ya ndugu yako, wala usivunje heshima ya ndugu yako. Ndugu yako ana hadhi, ana hadhi kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume صلى الله عليه وسلم anasema la dhahabu dunya ahwan, kuondoka kwa dunia, dunia ikasambaratika ikaisha yote, hilo ni jepesi mbele ya Allah kuliko kumwagwa damu ya mtu muislamu. Mtu muislamu, mtu mmoja tu, huyu mmoja, na hii dunia unayoiona, bahari, mito, maziwa, mabonde, milima, madini, wanyama, ndege na vitu kama hivyo, popo nundu,
yote viondoke, papa waondoke, lulu na marijani ziondoke, kuliko kuuawa mtu muislamu mmoja tu. Kwa muislamu ana hurma, ana hurma. Ndio maana katika khutba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuaga akatenga fakra katika maudhu yake kumzungumzia mu'min, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haram ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha fi shahrikum hadha ala hal ballaghtu qalu ballaghta ya rasul Allah qala fa allahumma fashhad Allah shuhudia aya niliyozungumza nimeyafikisha. طيب ومن ذلك يعرف الجواب عن السؤال الذي يتردد على ألسنة كثير من الطلاب في كليات الطب. ومن ذلك نكت كما ننهايو يعرف الجواب لتنبلكان جواب عن السؤال الذي كهسياننا للسؤال أماله يتردد على ألسنة كثير من الطلاب lina karirika, lina karirika fi ala altinati kathiri min at-tullab, kutoka katika ndimi za wengi katika wanafunzi, fi kulliyati tib, katika vyuo vya utabibu unaosomea udaktari. Wa huwa nalo hilo swali linasema hivi, hal yajuzu kasru al-idhami li fahsiha, je shekhe inafaa kuivunja mifupa, lifahsiha, kwa ajili ya kuitafiti, kuichungua, kuichunguza, wa ijra'i taharriyati tibbiyati fiha, na kupitisha at-taharriyati, taharriyat, wingi wa neno taharrin, at-taharri, at-taharriyat, tahar, at-taharriyat, kama vile tahqiq, وإجراء التحريات الطبية فيها نكبتش أهكيكي أو فكوزي أو أغندوزي تقاكو غندوى جامبو تقاسكو مفوبا إما تقاو فنجا تقاو انجيزة سمفلاني تقاو فنيا كذا هلو لفاعة فكوا سيسي نما دكتاري تناوصميه دكتاري نتنا كمبانا نحالي كما هزو تقالتوا مايتي تنافندشوا na walimu zetu anachanua vipi tumbo, kaeni hapa fungueni, umeona mwalimu mmoja achukue kiwembe hicho, chana brrr, achanua maiti bali, pale chana tena hivi, tunaangalia mfupa fulani, umeona mfupa hapo, hebu gonge kidogo, mfano kitu kama hivi. Wale wasomea utabibu wanafika kipindi wanaletewa maiti wanasomeshwa, ima kumshona au kumfanya kadha, kumpasua sehemu kadha kwa ajili ya operation, wanajifunza kupitia wafu. Wanatoka wapi wafu hao? Allahu aalam. Kwa baadhi ya vijana huwa wanauliza, sashe inakuwaje, yani vipi Kiislamu lile jambo? Na kweli haya wanauliza sana, kama alivyosema Sheikh rahimahullah. Sheikh anasema jawabu lipatikana sasa hapa. Wal jawab, na jawabu ya swali hili, la yajuzu dhalika fi idhamil mu'min, halifai hilo kulifanya kupitia mifupa ya waumini. Maiti wa Kiislamu asifanywe hivyo. Maiti wa Kiislamu asifanywe hivyo. Kwa kama mwataka mwingie kwenye practical ya masala yenu mnajisomea, basi agizeni maiti kutoka labda China, tatiwa kwenye boti waletwe. Wao si wanachoma kule? Jamani, msichome watu na kasinao kama 100 hivi. Kuna wahitimu nataka tuwafanyie mazoezi. China huko wapi? Waljawab, la yajuzu dhalika fi idhami almu'min, jawabu ni kwamba halifai hilo kwa mifupa ya waumini wa Islamu. Wayajuzu fi ghairiha, na inajuzu
في غيرها ومفوبا يسيوكوا يا وميني وكوا كافر هنا حرمة. ويؤيده ما يأتي في المسألة التالية نهيله تلو أنقوبنا يجاوك كمسألة يقوى تعالى مسألة يموجة نشر النتيس أما يناتلي أنقوب مسألة هاي. أنا سماجي شيخ رحمه الله أنا سما ويجوز نبش قبور الكفار نينفا كيفكو مكبور يا مكفير لأنه لا حرمة لها وسباب مكبور هايو لأنه وسباب حال إليفيو لا حرمة لها هيانا حرمة ولا هذه كما دل عليه مفهوم الحديث السابق كما ماذا مفهوم يا حديث اليوتنغولية إميوليشا أمبغني مفهوم المخالفة كما قام نسيما إكيوا هيفاي كفكوا مكبوري وإسلام بس يفا كفكوا مكبوري وسيوكوا وإسلام إكيوا هيفاي كفنجا مفوفا ومسلام بس يفا كفنجا مفوفا وسيوكوا ومسلام كما مفوفا يوتا هيفاي كفنجا بس كويكا إسلام هيكوا نمنتكي ظاهر كما إلي آية كالكسورة المطففين كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون إنهم ضمير يرجي مكفير عن ربهم يومئذ لمحجوبون كتوكانا نمولاوا سكوهي ويقياما وتيك وحجاب وتيك وكزويز وسمون الله مكفير. الإمام الشافعي رحمه الله فآيه أكجنغ هوجا أكثم فآيه إكيو مكفير وتزويلي ووسمون الله بس مفهوم مخالفة وإسلام وتمون الله إكيو ودها تمون الله بس كتاج مكفير بكياو حقكونا منتكي نمعنى نا الله يكمالنا هو يجمزشي ومننو كما هاي سبحانه وتعالى قم بأسامي يسيوكونا معنى لا حيفهب تعالى الله عن ذلك علوا كبيرا ويقول قم فهم مخالفة وكسما ومين وتمون الله ونين وتمون الله فليل فسنكان قم مكفيرها وتمون الله كام مكفيرها وتمون الله ندليل قم وإسلام وتمون الله كام يفا كام هيفاي كفكوة makaburi ya Waislamu pasina sababu za kisharia basi yafaa kufukua makaburi yasiyokuwa Waislamu kama ambazo makaburi ya Waislamu yana hurma basi makaburi yasiyokuwa Waislamu hayana hurma. Ndio maana tukipita kwenye makaburi yao tutakiwa tuwabashirie moto kwa kuwa hayana hurma. Ukipita kwenye makaburi ya wasio Waislamu watakiwa kiislamu useme ubashirukum binnari na kubashirieni moto alafu ndo kaza bas dicho alichosema mtume sallallahu alaihi wasallam usivuke mipaka usivuke mipaka na kubashirieni moto laana kumu nyie umetoa wapi hilo anasema liannahu la hurmata laha كما دل عليه مفهوم الحديث السابق أما مفهوم مخالفة ويشهد له حديث أنس نهتكلوا شهيده لحديث أنس هتلوا شهودا لحديث أنس ابن مالك رضي الله عنه قال أنسما أنس قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة alishukia mtume sallallahu alayhi alikuja mtume sallallahu alayhi wasallam madina qadima kutoka safari alikuja kutoka safari fanazala a'la almadina akashukia katika mashukio yake juu ya mji wa madina fi hayyin yuqalu lahum katika kabila la watu wa madina waitwao banu amri watu wa amri وتتوى عمري أو كبيل العمري أمتا وتوى عمري ابن عوف فقام فيهم 14 ليلة أككا أكايشي فمجناه سيكو
14 14 ليلة سيكو 14. ثم أرسل إلى بل النجار كشا أكتوم مجمب كوينة كوى بل النجار بل النجار نبنا نتومي صلى الله عليه وسلم وانا مفنغمان بل النجار نروى جمبا وبنا نتومي محمد صلى الله عليه وسلم كبل النجار ni ujombani mwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamtuma mtu au watu kuelekea kwa Banu Najjar unaishi Madina. Fajau mutakallidi suyuf, wakaja mutakallidi suyuf wakiwa wamejitundika panga zao, wamejitundika panga. كأني أنظر إلى النبي صلى الله عليه وسلم على راحلته. كأني يعني هذين فسمولية كان قام بنموان بنمتوم صلى الله عليه وسلم على راحلته أكي وجو يمن مواكه وأبو بكر ردفه نأبو بكر ردفه amempa lifti, amempakiza ridfu. Kuntu radifa kwenye ile hadithi, hadithi nani ya Muadh, kuntu radifa nabii sallallahu alayhi wasallam ala himari yuqalu lahu Usair, faqala li ya Muadh atadri ma haqqu Allah ala al-ibad wa ma haqqu al-ibad ala Allah, qultu Allah wa rasuluhu a'lam. Faka mwisho wa hadithi. Anasema wamalau min bani najari haula, na kikosi cha watu katika bani najari haulahu wako pembizoni mwake. Mtume na Abubakar wako juu angamia, alafu wale bani najar wajomba wa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wako pembizoni mwao, wanawasindikiza, wanatembea. Kwa hiyo wale wanatembea kwa miguu, hawa hawa wako juu ya mnyama, wageni wanaingia Madina. Hatta ata bi fina'i abi ayyuba, mpaka akafikia katika uwanja wa nyumba ya Abu Ayyuba al-Ansari. Wa kana yuhibbu an yusalli haythu adrakathu as-salah, na alikuwa anapendelea kuswali mtume sallallahu alayhi wa sallam pale itakapomkuta swala. ويصلي في مرابض الغنم, نعلكو أكصالي كتك مرابض ينبوزنا كنو مرابض وينجو أنينو مربض مربض مرابض موضع إقامتها, موضع إقامتها سهم ونوكا مبوزي زيزي لمبوزي زيزي لكنو ديوة لمبوزي ديوة لكنو مرابض. Na alikuwa akisali katika marabi wal ghanam, sehemu anokaa mbuzi. Wa kana amara bi bina'i al masjid, na alikuwa ameshaamrisha kujengwa msikiti. Fa arsala ila mala'in min bani najjar, akatuma mjumbe kuendea sehemu ya watu katika bani najjar. Fa qala, akasema يا بني النجار, أين يكون بني النجار وجنبا, ثامنوني بحائطكم هذا, ثامنوني بحائطكم هذا, يعني انتجيني ثماني يا بستاني لنهلي. حائط ني بستاني كمانا نشامبا لما توندا, بستان نشامبا لما توندا. كنا في مزبيب هفا كنا مشنغوا kana nini kana kadha, bustani wanakwenda kwa watu kupumzika, bustani. Na alikuwa akipenda kupumzika kwenye bustani ya Abu Talha, na kunywa kwenye kisima cha Abu Talha kilichopo katika bustani yake. Alikuwa akipenda kuingia katika bustani ya Abu Talha bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Saminuni bihaitikum hadha, nithaminishieni, nipeni thamani, nipeni kima, niuzieni
bustani yenu hii. Qalu, wakasema Banu Najjar, kumjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, la wallah la natlubu thamana illa ila Allah. Hapana, wallahi, hapana, wallah, sisi hatutaki thamani yake hii, hii bustani yetu hatutaki thamani yake, hatuiuzi, isipokuwa thamani yake sisi hii tutaipata kwa Allah, tutaitoa bure hii ya Rasulullah, wallahi hatuuzi. Radiyallahu anhu, wakampa bwana Mtume sasa. Qala, anasema, fakana fihi quburul mushrikin, kukawa fihi, yani katika sehemu ile ile jengo la msikiti, quburul mushrikin, kulikuwa na makaburi ya washirikina, kulikuwa na makaburi ya washirikina, wa khirabun wa nakhlun, na kulikuwa na majumba mabovu bovu, magofu, jumba limeharibika, limeanguka paa, halina dari, lina kadha, limebakia chumba kimoja kimeanguka ukuta. Khirab, jumba bovu, khirab, wingi wa neno al-khirba, jamu al-khirba. Wa khirabun wa nakhlun, na kulikuwa na mitende mitende. Faamara an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam biquburi al-mushrikina fanubishat, akaamrisha Mtume sallallahu alayhi wa sallama makaburi ya washirikina yafukuliwe, yakafukuliwa. Thumma bil khirabi fasuwiyat, kisha majumba mabovu yakavunjwa vunjwa yakasambaratishwa. Wa bin nakhli faqutia, na mitende ikakatwa. Fasaffu nakhla qiblata al masjidi, fasaffu nakhla qiblata al masjidi, wakaiweka mitende ile, wakaijalia kwa kuipanga saf mbele ya kibla cha msikiti. Wajaala ibadataihi alhijara, hapo imeandikwa ibada kwa ain, kwa dhamu ya ain, lakini sawa sawa ni kwa kasra ya ain, ibada. Wajaala ibadataihi alhijara, na akajalia ibada, ibada naona ule mlango ule, mlango ile frame ile, upande wa kulia, upande wa kushoto, ambao mtu akisimama pale katikati, mkono wake mmoja anagusa huku, mmoja anagusa huku, kile anachokishika kile ni ibada, ibada silbab inaitwa hivyo. Sasa sijui Kiswahili kinaitwaje, na bin safe, unaposimama katikati ya mlango hapo, ukapeleka mikono yako wa kulia ukaupeleka kulia, kugusa hiyo mbao hiyo, you know, inotengeneza hiyo frame ya mlango, ukagusa huku na ukagusa kushoto, hii tutaitwaje frame kwa Kiswahili? Sio Kiingereza frame, ibada kwa lugha ya Kiarabu. Kwa akajalia ibada mbili za mlango ni mawe, zimewekewa mawe, zimezungushiwa mawe juu mpaka chini. Wajaalu yanquluna as-sakhra, wakawa wanayahamisha mawe, wanabeba mawe, wahum yartajizuna ilhali wanasema shairi, wanaimba mashairi aina ya arrajaz. Arrajaz ni aina katika aina za mashairi, ni bahari hiyo, katika bahari za mashairi. Mashairi yana bahari zake nyingi. Bahari hii ya al-arajiz inaitwa baharul rajaz, baharul rajaz, ambayo ndio rahisi mpaka wakaiita baadhi yao ni kwa badala ya kuita baharul rajaz wakaita himaru shuara, punda wa washairi. Yani mwana mashairi kutoka kusafiri kwa kitu chepesi chepesi, anatumia bahari hii katika kutunga mashairi yake, kama vile kama ni punda wa mashairi, watu wa mashairi, anamdandia tu, yani haumizi kichwa sana kutaka kutunga zile beti zake kupitia bahari hii. Kwenye mashairi kuna bahari, sio bahari kama ile ambayo ina masamaki na kadha, ni zile uzani na vina,
wanapoziangalia. Kwa hiyo bahari yake hii mustafilun, na somo lake hili ni somo la arudhi, ndio somo la kujua kutunga mashairi na kupima mashairi, kwamba hii mashairi haya yako kwenye bahari gani, haya kwenye bahari gani, ni somo la arud. Alhamdulillah, Sheikh Yusuf Abul Fadl Al-Qasim, alhamdulillah, analifundisha hili somo, analifundisha. Na mimi nililisoma kwake, sikulimaliza, lakini nilisoma kiasi, alhamdulillah. في بحر الأرجاز أسمع في أبحر الأرجاز بحر يسهل مستفعل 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 زوت كتك أرجوزة أو أراجيز ونزبيما كوني مستفعل ونمي كتو مي كتو ياكي فالي ونينجيز بيتي مستفعل مستفعل إن يزكا يمتمي مستفعل أو متفعل يكونوكا يكونوكا مستف متفعل هتوكيا بعد كاتيكا يكينكينا كسورو كدوغو ونسمع إما سمهي وكشعي كشعري سمهي وكشعري مسموح في بعض الأحيان. كيو يرتجزون مناك ونصوم مشعيري لكن كوا بحري الرجز دو كسما وهم يرتجزون يعني ونصوم مشعيري wanabeba mawe huku wanasoma mashairi, wanasoma mashairi haya, wanasema ahli ilmi ni katika kupandishana mori juu ya kufanya kazi. Na hili lipo, hili lipo. Sisi ni jamii ya wavuvi kule kwetu, wavuvi wanapotaka kutoa kama ni mashua kuitoa nchi kavu kuipeleka baharini, wanaisukuma, wanaweka mlingoti chini kimapana, alafu ile sijui inaitwaje mkuku, unajua mkuku, unajua watu wenye shughuli zao, unakuwa uko juu ya mlingoti, unajua mlingoti, alafu inakuwa ni rahisi kuisukuma, inakuwa kama ni slide pale juu mpaka ifike mwisho, tunautoa mlingoti tunaweka tena mbele ya jahazi juu ya mkuku, unakuwa juu ya mlingoti, alafu tunasukuma tena. Kule kusukuma kuna kuwa na kuna maneno tunaambiza, mmoja na hii anasema, wengine wanamalizia wanaleta kibwagizo, sasa wengine wanasema maneno mazuri, wengine wanatukana, kila mmoja na maneno yake. Naelewa vizuri eh? Lengo ni nini yale maneno? Lengo ni kupandishana mori, kufanya kazi kwa bidii jambo liishi, kama vile wanajeshi wanapokuwa jeshini wana nyimbo zao pia na wao, kupandishana mori, zile zafaa muda kuwa hazina matusi wala hazina shirki. Kwa kama kuna mashairi, mbona Mtume kaimba mashairi? Ni kwa namna hii waliimba, na kusema wanaimba hawakubana sauti la kipindi wanachimba mahandaki, mahandaki pia walikuwa wakiimba. Walmushrikuna kad baghaw alaina إذ أرادوا فتنة أبينا أنتم أنا يتكي على سيما أبينا أبينا نوشركينا ومتظلوم ومتاقة تفتيني سيس تككتا أنتم أنا سيما تككتا تككتا أبينا أبينا والمشركون قد بغوا علينا فاك مشواك زوت هيز زي مثلت قولين قولا قفايشا ناموري نو ما ساينا وانا منو يقفايشا ناموري وانا روكل وانا ينبا نبوزاوي. Wavuvi wakiwa baharini pia wanapovuta nyavu zao wanaimba, wengine wanaita harambe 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 alafu wanamaliza. Abu Abdillahi anacheka kule shehe. Almuhim, tuasema haya kwa kuwa kuna watu wanazita, wana anashidi zao, wanazita al-anashidu al-islamia, wanajenga hoja na mambo kama haya. Sheikh Fauzani ana radi nzuri kwao kwamba Mtume sallam hakuna kwenye Uislamu anaashiri za Kiislamu, hakuna al-anashidu al-islamia. Tunayo haya sisi,
kwa kazi kama hizi. Kikukaa kuimba imba basi mmekaa maimba imba mambo haya hakuna. Anasema waja'alu yanquluna as-sakhra, wakawa wanahamisha mawe na kuyabeba, wa hum yartajizuna, ilhali wanasoma mashairi kwa aina ya ar-rajaz. Wa an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam ma'ahum, na mtume sallallahu alayhi wa sallam yu pamoja nao. Wa huwa yaqul, na yeye mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema, wa huwa yanqilu al-libna ila hali anahamisha matofali. Libna ni tofali ambalo halijachomwa, la udongo ambalo halijachomwa. Al-labin. واصنعوا لي اللبن كما صنع برسول الله اللبن. انا سامع الى حالي انا بيبا ما تفعلي بنا متومي صلى الله عليه وسلم كما انا شركي انا ناو الكوى كسامع. هذا الحمال لا حمال خيبر، هذا ابر ربنا واطهر، اللهم لا خير الا خير الاخرة، فاغفر للانصار والمهاجرة. Fahama shairu kiapima kwa mustafailu na mustafailu na mustafailu, utaona kwamba hii ni baharu rajaz. Hada alhimalu, himalu ni kile kinachobebwa. Asema chini bilkasri min alhamal, walladhi yuhmal min khaybar atamr, ay anna hadha fil akhir afdal min dhak wa ahmad aqiba, kaannahu jaala hamil bikasri almim au hamal bifatih almim, wayajuzu an yakuna masdar hamlin au hamilin كما في النهاية لابن الأثير. هذا الحمال لا حمال خيبر، يكون كل كنا شبيب وتسمع هيكي نديشو شكوبيب وكيزوري، هيكي نديشو شكوبيب وكيشو كليشو وكيزوري. لا حمال خيبر، سكين كيبيب وشخيبري، وتو خيبر ووانا ببتندي sisi tobeba matofali ya kujengea msikiti wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kubeba tende na kubeba tofali la msikiti, bora nini? Bora tofali la msikiti. Hadha alhimalu la himalu khaybara, hadha abarru rabbana wa athar, hadha abarru, hili ni zuri zaidi, hili ni jema zaidi. Rabbana, ewe mola wetu. Wa athar, na hili ni takasifu zaidi. اللهم لا خير إلا خير الآخرة، إوي الله حكون خيري إلا خيري تأخيرا، فاغفر للأنصار والمهاجرة وسميهم أنصارنا مهاجرين. أما هو نشركينا ناي كبيبا متفالي كجينغا مسكتواكي. وفي رواية من حديث عائشة، نين كوجك كرواية حديث عائشة رضي الله تعالى عنها، اللهم إن الأجر أجر الآخرة، إيه الله حقيقة أجيرة مكبوة ونثماني أجيرة وآخرة، فارحم الأنصار والمهاجرة ورحام ما أنصاري ورحام مهاجرين. أخرجه الشيخان وغيرهما من حديث أنس وميتاج ما شيخ وويل بخارنا مسلم نوسيوك وواو كتوقع قد حديث أنس والسياق له نسياق حديث مياكه. والبخاري من حديث عائشة فيها ميتاج بخاري كالحديث عائشة وما بين القوسين من حديثها نمنين يليوبو كالمبانو مويلي كالحديث عائشة. وقد خرجت الحديثين في الثمر المستطاب نلمزتاج وتخريجي حديث مليزو كاتيك كتاب الثمر المستطاب في فقه السنة والكتاب. ويتمونكم مكبوري وشركين يالي فكوليوة نوكا جنغو لمسكت ومدينة ولمسكت مدينة فلفكلي ومكبوري وشركنا فالي. قال الحافظ أنا سمع الحافظ ابن حجر العسقلاني كتك فتح الباري وفي الحديث نكتك حديثي إن حديثي كجنغ مسكت مسكت ومتومي صلى الله عليه وسلم جواز التصرف في المقبرة المملوكة بالهبة والبيع كنا كفا نكجوز كتصرف mtu akatasarraf namna atakavyo katika makaburi yanayomilikiwa
akatasarraf nayo imma bil hiba, kwa kutoa hiba zawadi ardhi hiyo akaitoa zawadi, wal bai' kadhalika akauza, wajawazu nabshi alquburi darisa kadhalika inafaa kufukuliwa kwa makaburi yaliyopotea athari yake, idha lam takun muhtarama ikiwa si yenye kuheshimiwa, na yanakuwa yanaheshimiwa yakiwa ni makaburi ya Waislamu na kinyume chake, yanakuwa yanaheshimiwa yakiwa ni makaburi ya Waislamu na makaburi ya makafir, lakin kafir dhimmi ambaye baina yetu na wao sisi tuna dhima kwao kwa kuwa wanatoa jizya, kwa makaburi yao yanaheshimiwa pia yanaheshimiwa. Kwa makaburi muhtarama ni makaburi ya Waislamu na adhimmiyina, lakini wasokuwa hao sio muhtarama. Wajawazu salati fi maqabir almushrikin, na inafaa kusali katika makaburi ya washirikina, yani sehemu iliyokuwa na makaburi ya washirikina, baada nafshiha, baada ya kuyafukua, wa ikhraji ma fiha, na kuvitoa vilivyomo ndani yake, itafaa kusali sehemu hiyo. Wajawazu binai almasajid fi amakiniha, na kufaa kujenga misikiti katika maeneo kama hayo, baada ya kuwa tumefukua makaburi tukajenga msikiti, yafaa. Wa hadha akhiru ma waffaqa Allahu ta'ala li jam'ihi, na hili ni la mwisho kabisa kale ambayo Allah ameafikisha mimi kuyakusanya, min ahkami aljanaiz, katika yale yanayohusu hukumu za mazishi na majeneza. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Dimashq, tarehe moja mwezi wa saba mwaka 1373. Leo tuko mwaka 1442. Andika 1442, toa 1373. Yapatikana ngapi hapo? Ha? 20 69. Kwa hiyo hiki kitabu amekimaliza shekhe miaka 69 nyuma. Allahu akbar. Miaka 69 nyuma hiki kitabu. Na elimu yake ni kama hii mlioiona rahmatullahi ta'ala alayhi. Wa intaha tabyidhuhu dhuhur al-ahad. Na kilimalizika hiki kitabu kukifanyia tabyidh. Tabyidh kwa maana kukihariri, na kukikamilisha, kufuta kisichokuwa alichokiona hakifai kuwepo, kukiongeza kingine kabla ya kuchapishwa. Hiyo ni tabyidh. Tabyidh yake kwa maana uhariri wake na tanqihi na ukamilifu wake, kufuta baadhi ya maneno ambayo ameona hayakuwepo, ambayo hakuyaridhia, kuongeza mengine mazuri, kukipendezesha kitabu katika muonekano. Hiyo ni tabyidh. Tabyidh yake ilimalizika dhuhur al-ahadi, adhuhuri ya siku ya Jumapili al-ahad, tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 1382. Ile kuandika na ilikuwa 73. Kwa hiyo ilipita miaka mingapi hapo? Mpaka 1382. Miaka mingapi imepita? 9. Hakuwa ana haraka ya kukitoa kitabu, akipitie nukta kwa nukta. Walhamdulillahi rabbil alamin, na himdi zote na sifa zote na shukurani zote anastahiki Allah mola wa walimwengu wote. Allah amrahamu al-imam al-albani rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, amsamehe madhambi yake, aliweke hili katika mizani ya mema yake siku ya kiyama. Kazi kubwa ambayo ameifanya kwa ajili ya umma wa Kiislam na ulimwengu wa Kiislam, na sisi atubariki kwa haya tuliyosoma, na atuhifadhi, atulinde, atuhitimishe katika khitamu iliyokuwa nzuri. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.